Okanga. Mimi kama Okanga ninasema ya kwamba nitashikilia Raila Amolo Odinga ishikwe ifanywe nini, na leo ndio final. Najua leo lazima nijipange. Leo ndio final. Najua serikali inaanza kuwindawinda wale vichwa ngumu kama mimi, Gaucho, Omosh, wale wanakaa Jakaranda. Mimi nataka niambie Ruto, wacha uoga. Na tumetambua president mwenye ako na msimamo, mwenye ako na nguvu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hakufanya hizo vitu Ruto anafanya. Hakuna siku William Uhuru Kenyatta alikata muti Jakaranda. Hiyo miti imekuwa hapo wakati wa Moi na bado imekuwa. Sasa kama mimi nimeugopesha Ruto kweli, kusema ukweli, mimi kama Okanga, ati Ruto akiamuka asubuhi aone tu Jakaranda bunge anaogopa. Na sasa Raila akipiga kifurimbi, sasa tuseme ni hapo Ruto atawezana? Nataka nimalizie nikiambia Rigathi Gachagua. Nimeona Rigathi Gachagua anasema ati gasi Raila ndiye anatengeneza, na imekuwa kampuni mbili, gasi na hiyo kampuni ya Brookside ya Uhuru Kenyatta, ati wamenyanyasa wananchi. Mimi nataka niambie wa Kenya wakisikia, wakati Ruto hakuwa anafuga kuku, mayai ilikuwa shilingi 5 na kila mtu anajua. Lakini wakati Ruto ameanza kufuga kuku, ako na kuku zaidi ya 2 million, na kila kuku ameandika askari wa kulinda hiyo kuku, mayai ni 15. Yani wacha niseme mayai ni 15 bob. Mpaka kutoka 5 bob, Ruto ameongeza 10 bob. Unaona? Sasa mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, na wewe enda ukae chini na Ruto, umwambie awache kuimport mayai nje, auza hapa Kenya. Kuexport mayai nje. Anaexport mayai Congo, South Africa na Nigeria, mahali mtoto wake ameoleka. Kwa hivyo Ruto, ukipunguza gasi ifike 500, na pia mimi kama Okanga kiongozi wa upinzani, na kuambia mayai irudi shilingi 5. Na kama yezu rudi shilingi 5, tutadili na we manual. Thank you very much.